Mashindano ya tenisi ya paduli kwa kimombo pickleball yalifanyika kwa mara ya kwanza nchini Kenya katika makao makuu ya mchezo mtaani Two Rivers. Mashindano haya yalijumuisha vitengo vitano vya mchezo huu kati ya wanawake na wanaume na wachezaji 52 kutoka Afrika Mashariki walishiriki. Na katika mchezo wa wanawake wawili pande zote mbili, Sharon Jump na Samantha Wangeshi waliibuka washindi, na Faith Matuva na Marion Gotha wakamaliza wa pili. Nafasi ya tatu ikanyakuliwa na Winnie Njoki wa Kenya na Katie Rando wa Marekani. Na upande wa wanaume pande zote mbili, wa Tanzania Muhammad Chandu na Hassan Dweji walitaa ubingwa, huku Edwin Akwanyi na Robert Tali wa Kenya wakimaliza katika nafasi ya pili. Brian Omwando na nduguye Philip Otieno walimaliza katika nafasi ya tatu. Kinyang'anyiro cha mchezaji mmoja kila upande, Faith Matuva alitawazwa bingwa kwa wanawake, naye Brian Omwando ambaye ni kocha wa klabu ya pickleball Nairobi akashinda taji la wanaume. Kipute cha mchanganyiko wa jinsia kila upande kilichukuliwa na Edwin Akanyi. It will be a singles event. I'm hoping to perform well, unlike the singles this time. I encourage ladies to actually pick it up because it's not really about strength. This, as you can see, this is a small court and it's actually more about knowledge and the skill. It's not really about the energy and all that. Yes, actually when you use a lot of energy, you see the court, in most cases you take the ball out and you lose a point. Kuna changamoto kuchezesha kwa sababu pia yale mafunzo tumefunzwa kwa mwezi mmoja ndio tuchezeshe mchezo. Mchezo una sheria nyingi sana. Hizo sheria usipokuwa makini zingine unapata zinakupita tu.